Na tukisalia naye Blue Smile Hassan, juhudi za wanaharakati wa kisiasa za Raila Odinga zimezaa matunda ya demokrasia kwa Wakenya wengi ambao sasa wanajivunia uhuru wa kikatiba kutokana na mateso na machozi ya Raila Odinga katika upambanaji wake dhidi ya serikali tofauti katika siku zake za maisha yao. Raila Odinga ameombolezwa na wengi kama baba wa demokrasia. Juhudi zake za wanaharakati wa kisiasa tokea miaka 80 zikizaa matunda vizazi vingi baadaye. Wakenya sasa wakijivunia katiba inayowapa uhuru kochokocho kupitia machozi na mateso aliyopitia Odinga. Raila alianza kuiona milango ya gereza kufuatia kuhusishwa na tukio la kujaribu kuipindua serikali ya Rais Moi mnamo mwaka 1982, ambapo baada ya miezi 8 ya kufungwa katika nyumba alihukumiwa kifungo cha miaka 6. Raila aliachiliwa mwaka 1988 na kufungwa tena mwaka huo kufuatia harakati zake za kutaka kuondolewa kwa utawala wa chama kimoja. Raila aliachiliwa tena mwaka 1989. Harakati zake dhidi ya rais wa wakati huo Daniel Arap Moi zilimpelekea kushikwa tena tarehe 5 Julai mwaka 1990 akiwa na viongozi wengine upinzani Charles Rubia na Kenneth Matiba. Raila alihusika pakubwa katika siasa za Sabasaba. Kukamata kwake na kuteswa na serikali ya Rais Moi kukahamasisha Wakenya kujitokeza kwa wingi tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1990, ambapo waliandamana katika uwanja wa Kamukunji wakitaka kuwepo kwa vyama vingi. Vita vya kidemokrasia. Kupitia juhudi za Raila na wanaharakati wengine, Rais Moi hakuwa na budi bali kuruhusu vyama vingi katika mwaka 1991. Raila Odinga alihusika pakubwa katika mageuzi ya katiba mwaka 2010, akiwa ndiye mmoja wa wanasiasa waliopigia katiba mpya upato zaidi. Juhudi zake zikazaa matunda ya uhuru mwingi kwa Wakenya. Raila pia alikuwa sauti iliyopigania ugatuzi. Ilete baraka kwetu. Haki. Odinga ambaye aliwahi kujiapisha kama rais baada ya kukataa kushindwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika mwaka 2017, alijulikana sana kwa siasa za maandamano, akiongoza maandamano dhidi ya hali ngumu ya maisha ya Wakenya, akipigania haki za kimsingi za Wakenya. Kupitia wanaharakati huu, Wakenya wakambandika jina baba. 31 wa Mei mwezi jana tumesema tutarudi Uhuru Park. Maandamano ya Raila na wanaharakati wake umewahamasisha vijana wa Gen Z ambao nao pia wamekuwa wakipigania haki za Wakenya dhidi ya uongozi mbaya. Hata Raila anapopumzika, matunda ya juhudi zake bado yataishi milele. Blue Smile Hassan, runinga ya KU.